Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Abednego Musa. Kwa hapo awali nilikuwa ni kitu wa Shehe Mussa Dinganu. Bwana asifiwe. Amen. Basi tunaendelea katika matendo makuu ambayo Bwana Yesu amepata kutenda dhidi yangu. Bwana asifiwe. Nakumbuka tarehe 12 mwezi wa kwanza nilikuwa nipo kwenye family kule Bagamoyo, na kule Bagamoyo nilipata kunua kisehemu ama ufupi ni kiwanja. Wakati niko nikiishi huko kawe ya kati siku ya Jumamosi au Ijumaa nilikuwa nikienda kule usikio, nikapanga safari ya kwenda kule Bagamoyo Mapinga kwa familia yangu ambao ni mke wangu. Basi baada fika kule tukawa tumeishi kwa amani upendo. Siku hiyo nikatoka nikaenda kwa bibi yangu kuna kumtembelea ambaye anaishi kule Soweto Madiba. Basi wakati nipo kule nikapata kwamba kuna watu wamekuja kule ambako tulikuwa tunaishi, wamekuja Masai kwa vurugu wakipiga wale wananchi ambao walikuwa kule wakiishi pale ikiwemo familia yangu mimi. Basi na mimi nikasema, kwa kuwa mimi nilikuwa so mpenzi sana wa mgomvi, nikasema jamani mimi nitoke sasa hivi mpaka yapite hayo yote. Basi hayo yote kapita, mimi usiku saa 2 nikarudi kule. Baada kurudi kule niko na mke wangu na mtoto mdogo ambao na mgongoni, lakini kwenye unasema nafsi ikawa inakinzana, ininiambia niende kule ambako kufanyika tukio, nafsi nyingine inaniambia rudi usiende. Mara ya kwanza nafsi kakataa, mara ya pili nafsi kakataa, mara ya tatu nafsi kakataa, mara ya nne nikaikubalisha nikasema acha niende nikalale huko huko. Basi nikaenda kule mimi na mke wangu na mtoto wetu mdogo mgongoni kule, tukafungua tukalala, lakini bado kwenye nafsi yangu yani kuna mashaka fulani, yani siamini. Je, hapo kuna amani kweli? Basi kweli kama moyo ulikuwa ukienda vile wasiwasi na mashaka, ndivyo ikawa vile vile. Kufika alfajiri saa 11 nikasikia mtu akipiga kelele akiomba msaada. Kwa mimi kwa mawazo yangu na mafikiri yangu nikajua wale wa Masai washakuja kuja kufanya vurugu, na ule alfajiri nikaambia mke wangu mchukue mtoto tangulia uondoke. Basi akachukua mtoto beba kutoka nje wote. Baada ya kutoka nje mimi nikawa nimesimama, mke wangu nikaambia tangulia, yakaondoka. Mimi nikabaki nikapa hapa nimesimama tunaangalia hali ya hewa ipoje, usije kutokea mazingira tofauti. Kwa kuwa mimi ni mgeni Mapinga nikaona watu wamevaa kiraia, sikujua kama ni maskari. Mimi nijua kama ni raia tu ambao mimi ambao tuko naishi nao pamoja. Mara hafla nikasikia wamenizunguka. Wamenizunguka wakaniweka chini ya ulinzi. Baadaye nikaona mtu mmoja wake nyuma ku akinishika na akiniuliza hapo unafanya nini? Huyo jamaa alijitambulisha kwamba ni mkuu kituo cha mapesa hapa, nimekamatwa. Nipo katika mikono ya polisi. Bwana asifiwe. Mikono ya polisi, hapa sina la kusema. Basi bara ghafla akatokea mtu mwingine akanipiga gongo kichwani. Basi nikajikuta naenda chini. Sikuzimia lakini nikaona kama cheche fulani ni mwelo tu. Nikaenda chini nikaanguka. Wakanishika wakaniambia mwinue pakiza kwenye gari. Mdogo kwenye gari wapo kama watu wanne na mimi nikawa watano, tukaondoka hadi kituoni. Bwana asifiwe. Hadi pale nikajua kama hapo tupo mikono ya polisi kituoni, kwa tunavuja damu, shati yangu yote ilikuwa ya blue lakini ikawa nyekundu yote. Kwenda kwa kituoni tukaingizwa ndani, wenzangu nao wakapigwa sana, ila mimi sikupigwa kwa vita ni kwa tension nishaumia wakaniacha. Fika pale sakuniambia asubuhi akaja pale askari mkubwa hao akahoji maswali, kwa nini hawa watu wameumia alafu mmekaa nao kwa muda mrefu? Basi wale wakubwa kwa pale wakabidi watie amri
nipelekwe katika hospitali. Kwa hospitali nikapata matibabu, nikashonwa vizuri, nikarudi. Sasa kurudi sasa katika kituo kile, sasa ndio ikaanza rasmi mahojiano sasa. Wanasema kuna funga faili la upelelezi mashtaka. Mimi sijui lolote, yani ndo kwanza, ndo mara kwanza. Lakini mawangu yote nafikiria hapo kwa vyote, hata kama nitaandika faili, nitaandika faili la kuingia katika mazingira ya kwangu ambapo nimeinua, lakini mazingira ya migogoro ya mashamba. Haya ndo mawazo yangu kichwani nawaza. Basi fika pati kwa ujiwa. Mengi ulinioji, mengi sana ulinioji. Nikaongea siafahamu, hata kama nilikuwa nafahamu sijui. Tokea hapo wote kwa ujiwa. Baada hapo tukarudishwa ndani alfajiri ya 13 asubuhi, tukatolewa pale mahakamani. Kwenda mahakamani, mimi bado nawaza tu kwamba faili langu itasoma kuingia kwa jinai. Lakini mwisho wa siku ikawa tofauti. Kwenda pale mahakamani, nasomewa mashtaka. Kwa kuwa mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, huyo nilikuwa mgeni, lakini ndio Reneka first, yani walineka mtu wa kwanza katika kesi faili jina langu. Basi fika pale kitu jina langu Shehe Mussa na wenzio, umeshtakiwa kwa kosa la kutumia silaha kuiba simu, kofia, viatu, vitu vingi vingi tu wamevitaja. Ninge shirika yangu alikana, akasema upelezi unafanyika, kwa hiyo mtodi mahabusu gerezani. Kwa kuwa kesi ya kutumia silaha haina dhamana. Kesi mpaka itapotimia, ukishinda sawa. Sema sawa. Kodi gerezani kwetu tukawa tunaishi kule. Basi tokea hapo sasa tupo huku asali ndio hapo ndo basi hapa. Tumeshaishiwa hapa. Amna cha kufanya. Lakini tukawa tunaishi kule kwa amani. Ingawa sio sana, tunawaza inakuwaje kesi yetu. Mengi nimeona, nikaonyeshwa jinsi tulikuwa tukigombania mlango getini kwa magereza katika njia zile za ndoto. Nikasema vile kesi si nzuri kwangu mimi au kwetu sisi. Maana tulikuwa watu 14, katika watu 14 tukaenda watu 12 katika kesi ile. Wawili walitolewa, wakatolewa tukabaki watu 12, mwanamke mmoja, wanaume 11. Tukaenda kule, mwisho wa siku kesi ikaendelea ikaendelea ikaendelea. Fika hatua siku ya mwisho ya hukumu, nikajikuta hali yangu sio mzuri sana. Nikajikuta naenda mara kwa mara uani, mpaka ile askari ambaye alitupeleka sisi kule akananihoji, bwana Shoji, vipi, mbona leo utulii sana, mara unaenda huku mara unarudi huku, vipi? Nikamwambia leo sijaelewa nini maana yake, sijaelewa. Wakasema sawa, weka jisaidie, muda huu ndo mwisho, ukiingia kwenye chemba kule utoki. Nikasema sawa, nikajisaidia kurudi kwenda chemba kule. Napata hukumu yetu, namba tumefungwa miaka 30 jela. Moyoni niliumia sana, nikanawaza ndo basi mwisho wangu mishi hapa. Basi tukaondoka kwenda kwa Bagamoyo Kinondoni. Tumekaa kama wiki, Jumamosi ni tukaondoka tukapeka Ukonga. Baada ya kufika Ukonga, basi tunaanza maisha rasmi ya kifungwa. Kwa mna mama, mna nani, mpo mkutana watu watu mbaya mkutana nao. Naishi maisha. Wao wakiimba kule na mimi naimba moyoni. Wakisifu na mimi nasifu moyoni. Bwana mbaya karibu tushiriki pamoja, mimi naambia hakuna. Mimi Muislamu. Nasema haya, karibu uokoke. Basi hivyo kidogo, siku hiyo nikutana na neno ndo nikasema matendo makuu ya Mungu. Maana kesi kuna kanajiwazia, nasema nasikia sikio, nasema Mungu anaokoa, Mungu anaponya, Mungu anaponya. Siamini. Nikasema kana mimi, wacha nione itakuwaje. Katika somo langu Biblia, kukutana na neno nzuri la kupendeza. Ile kwenye Isaya 61 yeye ambayo inasema Bwana amnipaka mafuta kuhubiria habari njema kwa wafungwa, fungwa kwao, watumwa wa huru. Nikasema kumbe maneno hapo jamani. Yasi niko nasikia sio ile kwa watu na unachiwa huru. Nikisikia na nyimbo za Paulo na Sila, nikasema mpindikie
wale kwa uongo. Hivi kweli inawezekana kweli? Mtu umefungwa yani magerezani umefungwa sasa umefungwa. Alafu leo ukatoke. Basi nikasema moyoni mwangu. Nikasema kwamba kama wewe Mungu wewe uliwatoa watu wale, nikimtaja mmoja hapo Musa. Musa mnakamba alifanya vita pamoja na Farao. Lakini Mungu akamvusha katika ile bahari akawa ngambo. Nikataja mwingine kuna wale vijana watatu, kuna Shedraki, Meshaki na Abednego. Istilawa nilisoma sana nikaipenda. Nikasema sasa hawa nataka na mimi nilifanye kama hawa vijana walivyofanya. Ila nikitoka nimenyosha mikono na kutumikia tu basi. Bwana asifiwe. Hadi nikasema ukinitoa hapa ya kutumikia. Lakini wakati nasema hivyo yani kama siamini, yani kama namjaribu. Maana kusema kama wewe Mungu, yani kama umwamini unamjaribu tu. Basi Mungu nafikiria akasikia, akasema huyu mtu kaomba mwenyewe. Basi wacha itimie. Basi kwa tupo kule ikafanyika kesi mahakamani, rufaa ile, rufaa ikaenda. Kwa vile ilikuwa corona, tukazuiliwa, tukafanya kesi pale pale gerezani kwenye video complex. Kisha siku kwanza Mungu pia akaanionyesha vitu, akaanionyesha mwisho wa kesi isinavyokuwa. Hiyo alikuwa ananitamanisha ili niendelee kufanyaje kumjua zaidi. Akaanionyesha mwisho mpaka wa kesi isinavyokuwa, lakini bado siamini tu. Sasa kama Mungu atafanya kweli itakuwa vizuri. Basi nikaanza kusoma Zaburi. Zaburi zile soma sana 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 mpaka namka usiku manane. Wafungwa tunamka usiku manane peke yangu. Mzungu milala kwenye magodoro zile. Mimi nimekaa tunajisomea Biblia. Maneno ya Mungu, Zaburi zile. Yaani zenye kuvuta, zenye hisia. Yaani kama niko na yaani kusoma zile pale faraja inapatikana moyoni mwangu. Yaani hata kama nikitoka kwenda kufanya kazi zile za kitumwa, neno langu liko safi kabisa. Yaani wala sikuwa sikukonda kwa sababu tayari neno liko tayari lishaingia. Lile ndio lisomo la kwanza lile. Kweli neno ndio mimi lilininua. Nikasema kumbe inawezekana. Kuanzia sasa nitakuwa hivi. Ila sasa ukinitoa nitakutumikia zaidi. Nikawe kwako. Bwana asifiwe. Kwa Bwana hapo ndipo nilipoanza kuona matendo makuu ya Bwana Mungu. Matendo makuu ya Yesu Kristo. Pale katika Isaya 61:1. Yaani maneno matatu tu. Kujika moyo, wafungwa kufunguliwa, mateka kuwa huru. Na mimi nikajipigia hesabu, mimi mfungwa nipo humu tayari. Mimi mateka nipo humu. Sina huru, maana kila sehemu nakwenda upo na askari nyuma yako ana silaha. Ukaenda chooni yupo nyuma yako ana silaha. Yaani kile unachokifanya ipo nyuma yako tu. Huru hamna. Nikasema basi kwa neno hilo hilo nataka Mungu unitendee neno. Bwana asifiwe. Kutoka hapo nikaishi kwa maneno yao. Ila wenzangu wale wako akinioje sana. Twende kusali msikitini. Namba sivielewi hivyo vitu. Kumbe mimi kwenye moyo wangu tayari kipo kitu. Nasabadi yani naomba kimya kimya ni. Yaani kimya kimya naomba. Sasa wenzangu wajue kwamba mimi naomba pande gani. Basi nipeke matumaini yangu hayo. Mungu afanye miujiza. Fika mwisho wa siku kwenda mahakamani. Ingawa ilikuwa shida sana siku hiyo. Mahakama kwenda pale pepo ile hewa inasumbua kwa ile network zikazi zinasumbua. Mwisho wa siku wakapita wenzetu wa kesi wakasoma kesi zao ikabaki sisi. Faili langu. Nikaasubiria nione mwisho wake itakuwaje. Baada hapo nikaita jina langu Shehe na wenzio. Nikasogea pale mbele nikamsikiza magereza. Akaniangalia usoni kwa huzuni kwanza. Nikasema hii kesi vipi? Imeendelezwa? Maana kule kushakwa kule kufanya kesi ikishindikana naomba endelezee. Miaka 30 uendelezee. Paka usubiri tena rufaa nyingine. Mahakama rufaa ndio usikilize waachiwe huru. Asinivone yule askari amesema mbele yangu afuna naangalia kwa yani kwa huzuni. Nikasema hapo tayari hapo. Mshaendelezwa hapo. Lakini ndio ile ndoto ambayo niliona. Kuna mwenzangu mmoja ambaye ndio tulikuwa tunaelewana sana. Kila jambo ambalo tulikuwa nikiliona
namweleza mwenzangu na yeye anakaa kimya. Basi nikabaki nao silini na ipo nikamwambia bwana, lakini kanalo mwenyewe kama ulivyo, waache tuone Mungu atende muujiza wake. Kama hiki leo kanionyesha ili jambo linafanyika hivi, basi tumwachie Mungu atimizie neno hili. Kisha siku pale askari nikoma akaanza kutabasamu. Nikasema kani sikuje tabasamu yako kwa nini? Akaniambia shauri na wenzio. Nikamwambia naam. Kweli mahakama imefanya, lakini mtandao umesumbua. Wazidi kama mlivyoona wale au kusikiza kesi yao. Wameondoka. Na nyinyi nasikia nataka kieni mwaka la mwisho anasema nini? Lakini akasema lakini mpo huru, mmeachiwa. Nishika butwa sikujielewa. Yaani kaniganda tukawa yani yeye kama mtu ambaye mpiga shoti ni ganda tu. Baada muda nikajisikia nipo uhuru, mwili umekuwa mwepesi. Basi kwa kuwa niliweka nadhiri katika moyo wangu, Mungu akinifanyia matendo makuu nitaenda kumtumikia. Mna kama tayarisha kwa nadhiri. Nikasema nadhiri lazima niikomboe. Basi nivarudi Swahilini wasema vijana wenyewe. Tangu sasa nimtumikia kwa moyo, namtumikia kwa moyo, kwa amani, kwa uvumilivu. Ingawa changamoto zipo za hapa na pale, maana wakati nasoma maneno basi mwingine unasema kwamba upanga ajeje kuleta amani, bali upanga yote nayakuta sasa. Maana nilifikia kwamba nikiokoka mambo yatakuwa safi, lakini kumbe sio. Lakini ya yote kwake yeye Mungu, kwake Bwana Yesu, yeye ndiye mwokozi na neno lake ambalo aliloahidi kamwe kwake halitakufa. Kitu ambacho ameandika kwenye Bible akipiti bure. Bwana asifiwe. Na mimi ndio nikatumia hivyo, nikasema kwamba neno hili limelikuta humu na watu watatu hawa walikuwa kwenye tanuru la moto, sembuse mimi basi. Mimi nikajifanisha kama ni wale wana Shedraki, Meshaki na Abednego, kwamba na mimi nipo kwenye tanuri. Wana mwe magerezani, tanuri kweli, sio mchezo. Wana wanje waoni, upo ndani tu. Nasikia magari yanapita nje huko, uyaoni. Basi Mungu kafanya muujiza, na mimi nikaona matendo yake makuu, nikamshukuru. Naenda kumshukuru na sitoacha kumshukuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana yeye ndiye mtenda makuu. Na kile ambacho amekiweka, amekiandika, amekisema, akipiti bure. Akipiti bure. Hadi kuzifuata njia zake, tende mambo mazuri kwa nia moja na kwa moyo wote. Basi tukiamini yote inafanyika. Kwa mimi nimepata wokovu huu kwa kifungo. Wokovu huu kwa kifungo cha miaka 30. Kwa ningekuwa sikuweka imani kwake Yesu Kristo, nafikiri mpaka sasa ningekuwa ndo kwanza mwaka wa tatu. Maana kwa nimekaa miaka miwili, nimekaa miaka miwili niachie huu. Bwana asifiwe. Yote haya sio ndugu zangu, yote haya sio pesa, yote haya sio kujuana na wakili, sio kujuana na hakimu, kujuana na jaji. Yote haya yanapatikana kwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Yeye ndiye mfalme. Yeye ndio hakimu wa mahakimu. Hakuna hakimu mwingine isipokuwa yeye tu, Bwana Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Basi nashukuru sana kwa neno fupi. Hiyo ndio ilikuwa kipindi hicho. Wokovu wangu umekuja kwa taabu. Wokovu wangu umekuja kwa shida. Ingawa nilimdhihaki sana linzi yake, maana kama ndio nasema huyu Mungu gani? Yusuf Mungu huyo ni mtume kama mtume mwingine, ukina Musa au kina Baadae. Lakini kumbe akaniangalia tu. Niambia subiri utasema mwenyewe tu. Mimi Mungu au sio Mungu? Kweli nipata kibano, nikaosha mikono juu, nikasema haleluya. Haleluya.